karibu katika kipindi cha yesu yuhai hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na mungu na kuikuza imani yako tunaendelea na mwezi wa maombi kwa ajili ya familia na leo tuko katika siku ya kumi na tatu ya maombi tunamwomba mungu atuongoze roho wake mtakatifu au juu yetu atuonyeshe njia tunayopaswa kuiendea yako mambo mengi tunayapitia kwenye familia ambayo yanatuacha njia panda hatujui njia ipi tuchukue hatujui maamuzi yapi tuchukue wengine wako mahali pa kujiuliza ni ache au niendelee kufanya wengine wako mahali pakujiuliza ndio mwisho au natakiwa kuendelea kuvumilia katika yote hayo mungu ni mwaminifu atakujulisha nini la kufanya chamsingi wewe ni kutulia na kumwomba na kuisikiliza sauti yake na aya yetu ya siku ya leo ni isaya sura ya 30 aya ile, ile ya ishirin nmoja 21, nasi tunaandikiwa maneno haya nasema na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema njia ni hii ifuateni mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto katika hali zozote zile mungu anasema utasikia sauti yake akisema ya na wewe kwamba njia ni hii ifuate kwa hiyo tunachokihitaji katika maombi haya ni kutengeneza nguvu ya utulivu ndani yetu ili bwana anaposema tupate kusikia tusije tukaipoteza ile sauti yake kabla tuje tafakari zaidi neno hili natuombe mungu tunakutukuza tunakuimidi tunasema asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anashiriki maombi haya kwa kufunga na kuomba na wengine hawajaweza kufunga kulingana na hali mbalimbali wanazokutana nazo wengine ni vizuizi kwa sababu ya magonjwa na madawa wanayokunywa neema ya kwako iwe pamoja nao kila mmoja ukamjibu e bwana kwa uwezo wako na nguvu ya kwako wakati mwingi tunaweza kuwa na udhaifu katika kuomba katika kuwaza katika kunena katika kufikiri lakini wewe bwana uliye rafiki mwema utoe udhaifu wetu nao ukatujibu sawasawa na mapenzi yako ukatujibu zaidi ya ukatujibu zaidi ya tuazavyo. na kila mmoja anayetia bidii nawe ukamkalia karibu yake ukamwongezee neema na fadhili na baraka katika jina la yesu kristo mwana wa mungu aliye hai amen ndugu yangu kama ambavyo tumesoma kutoka katika kitabu cha isaya sura ya, ya kwamba utaisikia sauti kwa hiyo tunachokiomba katika maombi haya ya siku ya leo ni kuomba mungu aseme nasi atuambie nini chakufanya inawezekana mna biashara mnafanya mna kampuni mmefungua mna mradi mnaendelea nao na katika kuenenda kufanya kazi za mradi unafika mahali unajikuta kwamba hauna, hauna, uh, jibu sahihi la nini ufanye ili kutatua changamoto ambayo inakukabili tunapofika kwenye eneo kama hilo ni nafasi ya ya muhimu sana kutenga muda kumuomba mungu kutulia kukaa katika hali ya utulivu ili bwana yesu akuonyeshe njia hakuna hata mwanadamu mmoja chini ya jua ambaye mungu asemi naye wote anasema na sisi ni eidha hatujajua sauti yake au tumeisikia tukaipuuza tusiitii kila mara kila siku mungu anasema na wewe anakuambia mambo anasema na wewe kwa njia na namna mbalimbali anakuelekeza ufanye vitu yawezekana ukujua kwamba ni yeye anasema yawezekana ukutambua kwamba ni yeye anakuongoza katika hiyo njia ya haki ukajikuta umefuata sauti nyingine zidanganyazo na zinazoshawishi ukajikuta umefuata njia ambayo umekwenda kwenye majuto lakini mungu ni mwaminifu hata kama umekwenda huko leo hii unapoomba maombi haya atakuambia mambo ya kufanya atakujulisha nini ufanye atakuonyesha njia ni ipi uichukue ili uendelee kufanikiwa ili uendelee kubarikiwa ili maisha yako yajawe amani ya na furaha yawezekana uko katika mkwamo wa kimahusiano kwenye ndoa au na ndugu zako mungu ni njia ipi uichukue ili kurejesha hayo mahusiano yawezekana watoto wamefarakana na wewe yawezekana wewe umefarakana na mume wako au mke wako yawezekana umefarakana na ndugu zako katika hayo ukitenga muda ukatulia ukakaa chini na kuruhusu roho mtakatifu aseme na wewe atakuambia nini kifanyike ili mrejee pamoja utaisikia sauti ikikuelekeza utaona kuna hekima inaanza kuja ndani ya ufahamu wako ili uweze kuvuka kutoka ilo eneo kwenda eneo jingine neema ya mungu kwetu ni ya ajabu sana kuifuata lakini unaweza kuwa unapitia changamoto kwenye maisha ya kazi unaona kabisa kuna vitu ambavyo ni fahamu nyingi unafika mahali nje njia panda ujui nini ufanye yale uliojaribu kufanya ndio yameongeza moto zaidi katika maeneo hayo yote ukitulia na mungu atakuonyesha namna ya kuenenda atakuonyesha jinsi gani unaweza kuvuka ukasimamisha kusudi na mapenzi yake kwa hiyo usitie shaka moyoni mwako wala usiogope chamsingi ni kumwamini mungu ni mwaminifu sana naye atasema sikioni mwako atakuambia kabisa waziwazi kwamba njia ni hii unapaswa kuichukua na utaona baraka na neema kwenye maisha yako yawezekana uko kwenye mahusiano ni binti ulitarajia mtu atakuoa au i kiaa wakiume uh, utamuoa lakini kumetokea changamoto ambazo hujui nini ufanye moyo umejawa na majonzi nataka nikuambie kwa uaminifu omba hizi hoja ambazo tunaziomba siku ya leo katika mwongozo wetu wa maombi utaiona neema yake ikikufunika utaona baraka yake ikikufunika utaona nguvu yake ikitembea pamoja na wewe utaona unainuliwa kutoka mahali mahali ulipo unasimama mahali shaka moyoni mwako kwa sababu mungu wetu ni mwaminifu hawezi kukuacha, ukaangamia. hawezi kukuacha ukaangamia kukuacha ukapotea iawezekana unaishi kwenye maisha ambayo umenenewa maneno mengi kiasi kwamba yamekukatisha tamaa na kukuvunja moyo leo hii hebu tenga muda kumruhusu mungu naye aseme na wewe kama umepokea maneno ya watu yamekuvunja moyo leo hii hebu kubali kupokea neno la kristo fungua masikio yako usikilize neno lake ili aweze kuyabadilisha na kuyaponya maisha yako yawezekana ni mwanafunzi huko shuleni hujui namna mambo yatakavyoenenda ada ijalipwa mitiani imekaribia ndio unakaribia kumaliza neema ya mungu iko juu yako wewe tu omba maombi haya mungu atakuongoza atakuelekeza njia ni hii na mambo yote yatakaa sawa na yatakamilika kwa dakika hizi chache ninapenda kuomba nawe na kabla sijaomba nikukumbushe kwamba maombi haya ni ya muhimu tunamshukuru mungu kwa neema yake tangu tumeanza maombi mpaka leo siku ya kumi na tatu tayari tumepokea waombaji wapya ambao hatukuwa nao kwenye mfumo wetu uh, wa kawaida wa kuwatumia masomo waombaji wapya kwa hiyo kuna timu kubwa ya watu inaomba katika maeneo mbalimbali mbali ya tanzania na wengine watanzania walioko nje ya tanzania kuna wametia bidii nimepata ushuhuda wa, wa mama mmoja ambaye yuko kwenye chuo cha uh, amefika huko amekaa ameweka timu na wanafunzi wenzake wanaomba pamoja maombi haya kwa hiyo mungu ni mwaminifu sana na neema yake ni kubwa na wewe tia bidii kuomba utaona neema ya mungu ikifunguka kwako usije ukasema umechelewa ni siku ya kumi na tatu wewe omba muongozo pengine ulikuwa nao mwongozo umeupoteza kwa bahati mbaya kwenye simu yako tuambie tu tutakutumia tupo kwa ajili yako kukuhudumia na kuhakikisha ya kwamba wa mungu anasema na wewe natuombe bwana yesu tunalitukuza na kulibariki jina lako asante kwa neema hii ambayo unatupa asante kwa ahadi hii nzuri ambayo umetuaidia katika isaya tunakutukuza bwana kwa kuwa umeaidi ya kwamba utasema nasi na kutuambia njia ni ipi ili tuifuate tukiwa tumegeukia kulia au kushoto wewe bwana hutatuacha utatuambia kwamba njia ni hii tunaomba wingi wa neema yako maana tumefika mahali pamkwamo hatujui nini tufanye kuna mambo yanatusonga kwenye familia ndoa zetu zimetibuka biashara zimetibuka mashamba mifugo kuna magonjwa hata ambayo hatujui tufanye nini madaktari wamejitahidi kufanya wanavyoweza kufanya tunaomba wingi wa neema yako ahadi hii timie kwetu leo tunapoomba mtimizie ndugu anayesikiliza neno hili eh, bwana ahadi hii kwa jina la yesu mwana wa mungu aliye hai mwake aisikie ya sauti yako ikimwelekeza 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 iki njia ya kuichukua ikimwelekeza mahali pa kwenda ili apatiwe msaada neema yako iwe juu yake e bwana ukamwelekeze na kumuonyesha nini anapaswa kufanya ili maisha yake yawe na amani na furaha amefika mahali pa machozi mwambie bwana jambo analotakiwa kulifuata mwelekeze kwa jina lako mwelekeze kwa uwezo wako sauti yako iseme na yeye imwambie nini anatakiwa kukifanya biashara yake iko hatarini neema ya kwako iwe juu yake watoto wake wako hatalini neema ya kwako iwe juu yake sema naye mwambie nini anatakiwa kufanya ili aweze kuvuka hapo kwa jina na kwa damu ya yesu kristo mwana wa mungu aliye hai ajui atajibuje mambo anayoulizwa hukumu anazohukumiwa neema ya kwako ikawe pamoja naye bwana ukamsaidie wingi wa neema ukamfunike fadhili zikamfunike e bwana angalia utulivu wa familia ukawepo mwambie mpe hekima ndani yake ili ajue enda na kujenga upya nyumba yake kukawe na baraka na neema katika nyumba yake kwa jina na kwa damu ya yesu kristo mwana wa mungu aliye hai amen nikukumbushe jambo la mwisho ndugu yangu kwamba tunaendelea kukutana hapa Saint Stephen unapopata nafasi karibu kwa wale walio arusha unaweza kufika mchana saa saba na unaweza kufika jioni saa na moja kamili na unaweza pia kufika kanisani kumi na mbili kamili asubuhi tunajitahidi sana kutunza muda kwa ajili ya wafanyakazi maombi yetu yanajengwa na kulengwa katika dakika na tano tu ili katika kila muda wa kukutana tumwachie mfanyakazi muda wa kwenda kufanya kazi ubarikiwe na neema ya mungu ikutunze